na chunga chunga hapo jirani, alikuwa mara nyingine mi nikienda nimwambie saa zingine tuna chakula, alikuwa na respond, atatupea maziwa kama ako na pesa anatununulia unga hivyo. Akawa sasa ni usaidizi mkubwa kwetu juu akawa anatupea maziwa, anatusaidia na maziwa, yani hata tukikosa chakula hiyo maziwa tunaenda tunachemsha tunakunywa. At least tunalala. Saa zingine tuende kibarua tupate tu pesa ya unga. Karibu nijifungue vile alistukia ati mimba ishakuwa kubwa, alianza kuleta maneno mingi akiniambiaga. Hata mimi sionagi kama hii mimba ilikuwaga yangu juu. Saa yenye nilikuwa nakukataza usitoke kuenda na hao dada zako, wewe ulikuwa unatoka. Sasa siwezi jua kama ulienda ukapatana na mwanaume huko ndio akakuwekaga hiyo mimba. Sasa mimi nikajaribu kumwambia mimi siwezi kuwa na hiyo maneno. Ndio nilikuwa nampenda sana. Kaniambia hapana, huyu mtoto sioni kama ni wangu. Iko na deni kubwa sana. Sasa baba yangu hiyo usiku ndio akaniambia, tukienda kulala akaniambia mimi nisiingie hii rumu ya madada zangu, juu ilikuwa nyumba ya single tulikuwa tumegawanisha na kati. Akaniambia hawa dada zangu walale hii side nyingine na mimi nilale hapo kwa kitanda na hao watoto wangu peke yao. Sasa ndio baba yangu hiyo usiku ndio akaingia kwa kitanda, tukaspend hiyo night na yeye. Alafu ndio yeye vile alikuja usiku, huyu msichana alitoka tu pole pole akaenda akaitana. Huyu mama vile alikuja tu kwa nyumba akafungua tu kate hivi hivi, alitupatanga tukiwa kwa kitanda na baba. Tena mara ya pili sasa. Sasa huyu mama juu ya kustuka vile alistuka, hakuwa na expect kitu kama hiyo na hakuwa anafikiria baba ataweza kuwa amekuja. Alistuka mpaka akapiga duru. Sasa vile alipiga duru majirani Oh, welcome to today's episode of Beata Kimeti is always about to attempt to inspire. Do you imagine life being so hard on you to a point where you find yourself making out or rather having sex with your father, your own father? I don't want to talk much about this episode. I want you to listen to this lady. It is not easy. Me sometimes when I'm listening to them, I am like, God, something just needs to be done because the society has gotten to a point where, okay, desperation is there. I won't judge anybody. I will leave it to God. But that's a story. What are you doing to my life? Karibu sana kwa show. Kabla tuweze kuendelea, unaweza jitambulisha, utuambie wewe ni nani na umetokea maeneo gani? Oh, kwa majina naitwa Grace Mumbi. Mimi ni mzaliwa wa maeneo inaitwa KCC, kuna Ivasha. Huko ndio nimezaliwa na nimelelewa hapo. Baadaye ndio tumehama tukaelekea maeneo ya Kamere. Bado tu kuna Ivasha. So imekuwaje maana kuna maneno ambayo umeweza kupitia? Ungetupeleka through hiyo safari tuelewe imekuwaje. Okay. Kwanza kabisa nimesema nikazaliwa maeneo ya KCC tukahamia Kamere. After kuhamia Kamere ndio sasa tukakaa na mama yangu hapo. Mimi nimezaliwa na brother mmoja na sister mmoja, sasa kwa watoto wao. Okay. Sasa hapo Kamere ndio tukaingia shule, tukapelekwa shule na mama yangu alikuwa anafanya kazi kwa maua, baba na yeye alikuwa anafanya kazi ya mjengo. Sasa tukiwa tunaendelea na masomo na mama yangu ndiye sana sana alikuwa anatusomesha. Juu baba yangu mara mingi alikuwa anakosa kibarua na hii ya kampuni ilikuwa ya mandiri, akiandikwa kwa kampuni mwisho wa mwezi anapata mshahara. Sasa ndio nikiwa grade 3, hiyo ilikuwa mwaka wa 2007,
ndio kulitokea msiba mama yangu, nikampoteza after ile by election, yani ile by post-election violence. Sasa hapo ndio gari yao ya kampuni iliteketezwa wakitokea kwa kazi, wakateketea bus almost watu wote wenye walikuwa kwa bus. Sasa vile waliteketea wakapelekwa hospitali ya General ya Naivasha, hapo ndio alipoteza uhai wake. Sasa kuanzia hiyo siku tukabaki sasa na baba. Ndiyo baba alikuwa anatushughulikia kila kitu, kama ni nyumba, kama ni masomo na mavazi na chakula. Tukaendelea, nikafika grade 5 bado baba akitusimamia. Ndiyo sasa ikafika mahali kazi ya mjengo ikakuwa sasa ni kama imekuwa ngumu kupatikana, hata ikipatikana pengine mara moja kwa wiki ama mara mbili wakibahatika. Sasa ikakuwa sasa mahali kazi imepatikana ni huko Maimahi. Sasa baba yangu ikambidi sasa juu hana namna ingine, na ndiye tunategemea tunamwangalia juu, ikabidi ahame aelekee akakae huko usaidizi za Maimahi, ndio at least awe akitutumia usaidizi. Sasa vile alitoka akahama akaenda akakaa mwezi wa kwanza akatutumia pesa, akatutumia 800. Mwezi wa pili tukakaa sasa ametutumia 800, hiyo tukaanza kupiga hesabu juu itoshi hata nyumba, itoshi nini, na bado tunadaishwa pesa kwa shule. Sasa mwezi wa pili nayo tukiexpect atatuma pesa, akatuambia pesa imekuwa ngumu, kibarua ipatikani, hata yeye akatuambia mahali anakaaga kwa site akiwa kama kiatika. Sasa hapo ni kutuonyesha hata yeye akikosa pesa apate kitu kidogo ya kukula, ataenda tu arale hapo juu hakuna mtu anatuitisha rent. Yeye anachunga hiyo site ya wenyewe. Sasa tukaendelea tu hivyo, maisha ikawa ngumu. Sasa mimi ikawa mara mingi nakosa kuenda shule, ndio ni at least niende nitafute kama ni kibarua, nikipata kibarua nipate tu pesa nikuje ninunue chakula, kama itatosha nipeleke hawa nilipe shule mimi mwenyewe, nilipe fees, nilipia hawa ndugu yangu na dada yangu. Sasa nikaanza kuona maisha imeanza kuwa ngumu. Maisha ikawa ngumu juu naona kila siku niamuke niende nitafute chakula, kibarua nikipata mtu mwenye anaweza nisaidia na tu chakula. Ikawa sasa hiyo story inaendea mpaka majirani, sasa wakaanza kusema kwa nini hao watoto waendi shule, mara mingi wako nyumbani. Sasa hiyo maneno wakaingilia mpaka chifu wa hiyo kijiji. Chifu akakuja akatutembelea siku moja, akatutetea tu chakula tulikula kama 1 month. Watu wa Werowisha wakatulipia shule kama tamu moja. Sasa hiyo tamu moja vile iliisha, situkarudia ile hali yetu ya kawaida. Hatuna chakula, hatuna fees, hatuna rent. Sasa ikabidi hata sasa jumii hadi mimi mwenyewe nikaanza kuchoka, nasema sasa hata hawa ndugu zangu juu waendi shule wanashinda nyumbani tu kucheza, heri nisaidia nange na wao, kama ni hizo plastic tunaenda tunatafuta. Tunaenda kila mtu anaenda saidi yake asubuhi tukiamka, wewe uende pande hii pande hii pande hii, zenye tutasanya na wote pamoja tukuje tuweka pamoja tupeleke kwa soko tuuze, hata tukipata 200 hiyo pesa tunakuja tunajipanga nayo, kama tunanunua chakula. Sasa hiyo hata tulikuwa tunahesabu mavazi juu hiyo sio pesa ati yenye unaona itatosha hadi kununua manguo. Ilikuwa tu ya tungu Kenya tunapata, tunakuja tunanunua chakula tunakula. Sasa siku zikasonga tu tukiwa tu tunateseka, leo tunapata chakula kesho tunakosa, majirani leo tunasaidiwa kesho hatuna mtu wa kutupea. Sasa ikafika mahali mpaka mimi nikaamua njia nyingine, nikasema juu kuna mahali tulikuwa tunakaa hapo ilikuwa ni karibu na railway. Kuna Maasai walikuwa wamekampu hapo juu. Unajua Maasai wanafuataga railway, wanaenda wanakampu mahali wanajenga zile nyumba zao, zile tu nyumba zao. Sasa kuna Maasai alikuwa anachunga hapo jirani, alikuwa mara nyingine mimi nikienda nimwambie saa zingine tuna chakula, alikuwa na respond atatupea maziwa,
kama ako na pesa anatununulia unga. Hivyo akawa sasa ni usaidizi mkubwa kwetu juu. Akawa anatupea maziwa. Anatusaidia na maziwa, yani hata tukikosa chakula hiyo maziwa tunaenda tunachemsha tunakunywa. At least tunalala. Saa zingine tuende kibarua tupate tu pesa ya unga. Tunajua kuna mahali tunaenda kuchukua maziwa. Tupate kitu ya kukulia hiyo ugali. Sasa huyu Maasai mimi juu nilikuwa mkubwa, tukaanza kufanya tukua marafiki na yeye. Tukawa marafiki na huyu Maasai, ndio sasa saa zingine hata akaanza kukujala nyumbani. Saa yenye ako na pesa hata atatulipia rent ya nyumba ama atufanyie shopping ya chakula. Mimi nikaona huyu mtu ni mzuri, acha tu nisaidi na yeye akuwe anaweza kuwa usaidizi wangu. Sasa tukakuwa urafiki na huyu Maasai, ndio sasa tukaanzanga hata mimi saa zingine naenda kumtembelea, tunaingia na yeye huko kwa hiyo daki zao, tunarara na yeye. Sasa hiyo kuendelea kuendelea hivyo, ndio nikapata ni mimi nishapata mimba. Yaani mwanzo sikuwa najua ni mimba niko nayo. Juu bado nilikuwa msichana. Nasikia na asubuhi nitasikia kama nataka kutapika. Saa zingine niko na mamudi, staki chakula, staki nini. Ndio siku moja nikamwomba pesa, nikasema wacha niende hapa kwa dispensary ama kwa hospitali kidogo ilikuwa hapa, nitestiwe nijue ni shida gani. Ndio nilienda nikatest, nikapata niko na mimba ya 4 months. Sasa kupata hiyo mimba, ndio nikaendelea hivyo, nikalea mtoto, nikaendelea na hiyo mimba mpaka nikajifungua. Bado tu nikienda kibarua nikisaidia nao na huyu ndugu yangu na dada yangu, nikajifungua. Sasa vile nilijifungua, sasa nikaanza kukaa na huyu Maasai tu. Tukahama kwa daki sasa juu ya baridi ya mtoto. Tukaenda tukarenti kanyumba kwa karibu na town. Hiyo town ya Kamere. Hakukataa ujauzito. Tukakaa na yeye hapo, nikalea mtoto, nikisaidiana na huyu dada yangu na sister yangu. Mtoto akaendelea kukua mkubwa. Sasa ile nyumba yenye tulikuwa tumeachwa na mama yangu, juu baba yetu alienda kabisa na hata apigi simu, atumi pesa. Sasa hiyo nyumba bado deni ilikuwa imependa. Hakuna pesa ya kulipa nyumba, hakuna nini. Sasa na mimi nilihama nikaenda kukaa na huyu Maasai. Sasa ikabidi hata hawa ndugu yangu na dada yangu wanakaa hapo tu, lakini mwenye nyumba anakuja anauliza pesa, watu wanampromise wanasema baba atakuja. Sasa vile siku zilisonga sana, huyu Maasai bado tunakaa na yeye na wale wanakaa ile side nyingine. Ikafika mahali sasa mimi nikaona watoto wetu wamekuliwa na shida sana. Wanaenda kibarua, leo wanapata, kesho wanakosha. Sasa nikasema acha at least hata mimi nijitoe na huyu mtoto wangu. Niendage nawasaidia kama ni kibarua, kama ni hizo kuokota scrap na plastic. Tunaokota pamoja nikiwa nimebeba huyu mtoto wangu. Tunaenda tunapeleka kwa soko. Tunauza. Kenya tunauza juu mimi najua niko na mzee ataenda kuninunulia chakula. Inabidi niwaachie ndio waende at least wajipange nayo. Sasa ikafika mahali sasa huyu Maasai wangu akaanza kukasirika na niambia, kwa sasa kama wewe umejua ulioleka, kwa nini unashindania na hawa ndugu zako? Siwaache wajikaishe wenyewe, wewe ukae kwako. Sasa mimi nikaona ni kama hataki sana sana nikae na uhusiano mkubwa na hawa ndugu zangu na dada zangu. Lakini nikasema juu ni damu moja na ninaona wakiteseka, mimi singekubali. Ikabidi tu namuonyesha, akitoka tu akienda kuchunga na mimi natoka naenda, tunatafuta kenye tunatafuta, tunauza na hakikisha nimerudi mapema, ndio at least akirudi nyumbani alipate nisharudi. Sasa maisha ikaendelea hivyo. Sasa huyu Maasai akaanza kukuase sasa, ikafika mahali mpaka akaanza kunichapanga. Akikuja apate ni ama ambiwe na jirani, alikuwa ameweka mpaka maspai wa majirani, akipata nimetoka, hiyo ni vita. Sasa akikuja jioni ananiuliza ulikuwa umeenda, namwambia mimi sijatoka hapa, aende aulizie apate nilienda, anakuja ananipiga. Na huyu mtoto wangu, saa hiyo mtoto ako karibu
mwaka mmoja, akuwa amefikisha mwaka mzuri. Sasa vile tulianza kusuguana na yeye, tunagombana kila siku, mara hataki hivi, mara hataki hivi, ndio na yeye akaanza kususia majukumu yake. Kama ni chakula alikuwa analeta, anakuja na unga leo, nasema pengine amekuja na unga, anasema hiyo unga ikiisha ujue mahali mtatoa ingine, nijue mahali mtatoa ingine, na hataki niende kibarua. Mimi nikaona maisha imeanza kukaa ngumu sana kwangu. Sasa ndio hapo kugombana nini nini, juu bado jioni tutalala na huyu mzee, nikapatanga nimepata mimba ingine. Sasa unaona bado huyu mtoto ni mdogo na nishapata mimba ingine. Nikaendelea kulea hiyo mimba, bado tukisumbuana na yeye. Saa zingine nikipata masaa natoka naenda nasaidia wadogo wangu, tunatafuta kibarua, tunapata chakula na wapea nini, hivyo tukasukuma maisha. Hii mimba ikakuwa mpaka nikajifungua. Sasa nikakuwa na watoto wawili, ni kama mapacha, juu huyu wa kwanza sio mkubwa sana, na sasa nimejifungua huyu mwingine. Sasa watoto wakakuwa wawili, ni kama mapacha, nikitaka kuenda itabidi niweke mmoja kwa mgongo, huyu mwingine niache, nimshike na mkono, ama niambie huyu dada yangu anisaidie kubeba huyu mwingine. Masai sasa vile nilijifungua huyu mtoto, hapo ndio mashida mingi zilianza tena kuibuka juu. Hata vile karibu nijifungue, vile alistukia ati mimba ishakuwa kubwa, alianza kuleta maneno mingi akiniambiaga. Hata mimi sionagi kama hii mimba ilikuwaga yangu, juu saa yenye nilikuwa nakukataza usitoke kuenda na hao dada zako, wewe ulikuwa unatoka. Sasa siwezi jua kama ulienda ukapatana na mwanaume huko ndio akakuwekaga hiyo mimba. Sasa mimi nikajaribu kumwambia mimi siwezi kuwa na hiyo maneno, juu nilikuwa nampenda sana. Kaniambia hapana, huyu mtoto sioni kama ni wangu. Sasa kuanzia hiyo maneno anaanza kugombana, akisemaga mtoto sio wake, hata chakula haleti. Sasa hiyo ni kwa mshie ile. Haleti chakula. Sasa ndio hapo nilianza kubebana na huyu mtoto mchanga akiwa na 3 months, na huyu mkubwa sasa mwenye alikuwa first born. Tunaenda vibarua kutafuta nini nini, nikikuja tu nikugombana kila siku. Ikabidi sasa mimi nikasema wacha nitoke kwa hii maisha, juu sijui itafikia mwisho wapi. Sasa mimi vile niliamua kutoka kwa huyo Maasai, nikarudi tu kwa ile nyumba yetu, nikaenda kukaa huko. Kukaa huko ndio baba yangu sasa alikuja usiku mmoja, akakuja akapata tushara, na akapata hata nilishapataga watoto wawili, niko na watoto wawili. Sasa kukuja hiyo usiku, nikaanza kumwambia mashida yenye tumepitia, masaibu kenye tunapataga, kenye tunakosa, nyumba iko na deni kubwa sana. Sasa baba yangu hiyo usiku ndio akaniambia, tukienda kulala akaniambia mimi nisiingie hii rumu ya madada zangu, juu ilikuwa nyumba ya single, tulikuwa tumegawanisha na curtain. Akaniambia hawa dada zangu walale hii side nyingine, na mimi nilale hapo kwa kitanda na watoto wangu peke yao. Sasa ndio baba yangu hiyo usiku ndio akaingia kwa kitanda, tukaspend hiyo night na yeye. Alafu ndio asubuhi yake akaniachiaga 200. Baba yangu. Sasa nikashangaa, siku hata kuamini ati baba anaweza niambia nitoe nguo. Alianza hivi, akaniambia juu hata vile nilienda nimeona ushakuwa mtu mzima na hata ushapata watoto, sahii ni kama hakuna kitu ujui. Sasa mimi vile aliingia kwa kitanda na nikaona ametoa nguo, akaniambia nitoe nguo. Sasa sikuwa na otherwise, juu alikuwa ameniambia nikikubali vile anataka ataniachia pesa yenye nilikuwa nataka asubuhi. Sasa juu mimi nilikuwa na shida, ikabidi sasa nikajipata. Tukalala na yeye usiku, asubuhi kuamka mimi nikifikiria ati ni pesa ataniachia, aliniachia tu 200. Sasa hii 200 nikashindwa, naweza lala kubali nilale na baba yangu nikifikiria atatusaidia. Kumbe asubuhi yake nikakuja kustuka ati ameniachia 200. Hii 200 hakuna chakula kwa nyumba, hakuna nini, niko na huyu mtoto mdogo ananyonya na niko na huyu mwingine. Sasa mashida nikaona hata akikuja Eliata akose kukuja, juu hata akikuja anisaidi, atusaidi, kuna usaidizi anatuletea. Asubuhi hiyo vile alilala
akaamkia asubuhi na mapema, akaamka akarudi huko mahali alikuwa nakaa kwa site. Lakini mimi hapo ameniambia ni site gani hasa anakaa. Sasa vile alitoka akaenda, sisi tukabaki tu juu singeelezea hawa dada zangu na ndugu zangu, hata wenyewe walikuwa wakubwa. Ni kama niliona wali hata kama hawakuwa na crew, ni kama walijua ni nini iliendeleaga hiyo usiku. Sasa tukaendelea tu kukaa kuteseka teseka bila juu, tulikuwa tushazoea hiyo maisha ya mashida shida. Akaenda akakaa, after tena tuseme kama mwezi mmoja akarudi. Sasa mimi juu vile nilisikia vibaya kwa roho yangu na nikajichukia sana juu ya vile ilitendekaga hiyo usiku. Hata ile sasa zile shida zako na Masai. Nikasema afadhali zile shida niko napitia na Masai kuliko tena hii baba amekuja kuniwekelea juu. Nikasema sasa akirudi tena, nikamwambia huyu msichana sisi yangu, kamwambia baba akirudi huku tena uone usiku amesema mlale hii side na mimi nilale hii side nyingine. Utoke tu pole pole, ufungue mlango, uende kwa huyu mama jirani, mama Shiko, uende umuite. Mwambie baba ako kwa nyumba. Juu yeye baba alikuwa anakuja usiku ndio asionekane na majirani. Juu angeonekana na majirani, hata chifu mwenyewe angekuja kumuuliza kwa nini unateza watoto huko na uko uhai. Sasa hapo anataka aonekane. Sasa vile alikuja huyo usiku, nikamwambia sisi yangu, akikuja tu usiku uende uite huyo mama Shiko. Sasa yeye vile alikuja usiku, huyu msichana alitoka tu pole pole akaenda akaitana. Huyu mama vile alikuja tu kwa nyumba akafungua tu kate hivi hivi, alitupatanga tukiwa kwa kitanda na baba tena mara ya pili. Sasa huyu mama juu ya kustuka vile alistuka, hakuwa na expect kitu kama hiyo, na hakuwa anafikiria baba ataweza kuwa amekuja. Alistuka mpaka akapiga duru. Sasa vile alipiga duru, majirani wakasikia, juu ilikuwa masaa ya saa tatu hivi ya usiku. Majirani kusikia, si wakakuja mbio wote kujua ni nini imehappen huko juu. Walikuwa najua hiyo ni nyumba ya watoto wanakaa peke yao, mama yao aliwaacha na baba alienda. Sasa majirani kukuja wakapata, sasa baba juu aliona atapatwa off guard juu hizo nyumba tulikuwa tumerenti zilikuwaga za bao. Sasa nyumba ya bao unajua hata dirisha ni kubwa. Sasa vile majirani walifika tu hivi, na yeye alitokeanga kwa hiyo dirisha, sijui akapataa nafasi akachomokea kwa hiyo dirisha akatoroka. Sasa majirani wakabaki kuuliza ameenda aje na kwa nini hamkutuita kitambo vile mlijua amekuja. Tukasema atunge muita juu alikuwa amesema mtu asijaribu kusema ako huko, na sasa ukijaribu kusema ako huko alikuwa anatutishia, na hata uwezi jua ni kazi gani anafanya huko, alienda kukaa mbali, hata ujui anaweza kuwa amebadilika. Na nikaamini anaweza kuwa amebadilika juu kama atakuja harare na mimi. Si unaona baba amebadilika. Sasa sisi tulikuwa tunaogopa kuambia watu ati amekuja juu ujui ni nini anaweza kuwa amekupangia. Sasa vile alitoroka akaenda, akurudi tena. Na simu hakupiga, akaenda akakana na huko mahali alikuwa anasema anakaa kwa site. Sasa tukarudia tu ile maisha yetu ya kawaida. Majirani kadhaa hapo wakaamua wakasema sisi tutawasaidia na unga chakula, yani kama ni unga tupesa kidogo ya mboga na mafuta. Si tukasaidika kwa mwezi mmoja, tukarudia tu ile maisha yetu ya kawaida ile ya mashida tu. Sasa ndio hapo dada yangu na yeye after kuona maisha imeanza kukua ngumu, ndio na yeye akasema wacha sasa juu naona maisha imekuwa ngumu sana. Mimi sijui nitajituma saidi wani. Sasa mimi nikamwambia situkae hapa tu tuteseke tukiwa pamoja. Unajua tunapeana nguvu. Juu tukienda tupate 300 tunakuja tu tunatumia pamoja. Dada yangu alikuwa karibu akufe roho. Sasa mimi nikamwambia sasa hata ukienda ujui huko mahali unataka kuenda ni nini imekukoja huko. Afadhali tukaekae hapa tukigoja juu hatujui kesho yenye Mungu ametupangia. Akakubali. Tukaendelea tu na maisha, tukaendelea. Sasa ndio mimi nikaona imekuwa too much. Vile nimeanza kutokea huko kwa nini nikiwa na hao watoto sasa wameanza kukua wakubwa. Kapatana na wasichana wengine walikuwa naendaga town huko. Yaani wenye wanafanya hiyo kazi ya kujiuza. Mimi nikasema sasa
juu sina otherwise. Na watoto wetu bado sitaki kuwaingiza kwa mashida zingine juu bado juu mimi nilishaamua nikasema acha tu waendelee niendelee kuwa support mpaka kiwango yenye itafika nione mtu sasa anaweza kupata kazi ajisimamie ama ajisupport yeye mwenyewe. Mimi nikajituma huko kwa wasichana wa kujiuza. Sasa nilikuwa naenda kama ni jioni naachia huyu dada yangu wa watoto narudi asubuhi. Sasa nikaenda tukaenda tukaongeana na mtu tukakubaliana au madereva wa hizi maroli za trailer ma transist. Tukaenda tukaongea naye tukasikizana. Tukaongea Kenya atanilipa mpaka asubuhi. Tukaenda tukalala. Tukaenda tukaingia kwa room. Sasa vile tuliingia kwa room na tulikuwa tumeongea atajiprotect. Yeye akutaka kutumia protection. Sasa mimi nikaona, Mungu, kwani tena nimetoka kwa shida nyingine nimekuja kuingia kwa shida haziishi. Shida haziishi. Sasa kuja kuingia vile alikataa kutumia hiyo protection. Sasa mimi nikaona juu niko na shida nikaambia Mungu sasa wewe sasa Mungu ukue na mimi juu sijui kenye nitapitia. Enye tu nitapitia utakuwa pamoja na mimi. Ndio tulilala na yeye hiyo bila kujiprotect. Asubuhi yake tukaamuka tu akanipea pesa vile tulikuwa tumekubaliana atanipea 500 akanipea. Hiyo 500 nikafurahia sana nikaenda nayo kwa nyumba. Tukaenda tukatumbia tukajipanga nayo na nikafurahia nikaona hey kumbe hata huko kuna kuwa na pesa. Ikakuwa mtindo sasa. Sasa hawa ndugu zangu wanaenda kutafuta plastic na scrap mimi na yeye jioni nakoja ndio niende hapo. Kwa raini hapo mahali sasa nitakuwa nikienda. Sasa ikabidi nakuwa naenda mpaka ikafika mahali sasa nikaona sasa imekuwa too much tena. Mahali nasema ati imekuwa too much sasa nikisema hii kazi iko na nini na mashida mingi juu utaenda muongee na mtu hii pesa ndio atakupatia after kumalizana na yeye akwambie hana kitu ama akupea hata 100. Sasa mimi nayo hiyo kazi ikaanza kunichosha. Nikasema sasa acha nirudi kwa nirudi kazi yenye nilikuwa tunafanya ya kurogota scrap. Kurudi kwa hiyo kazi ndio nikaanza kusikia si uko sawa, si uko comfortable, niko na mood baya nini. Kuenda kujitest hapo kwa chemistry kwa hapo jirani, nikapata sasa niko na mimba ya mtoto wa tatu. Sasa nikakaa chini nikalia nikaambia Mungu wangu, kwani nitakuja kutokezea wapi? Sasa huyu ni mtoto wa tatu tena. Sina nini wala nini. Hawa wengine ni shida tu hata ungetaka kuwaona. Sasa ilikuwa inabidi sasa juu. Sasa hata hii ya mtoto wa tatu, ujui hata mimba ni ya nani? Sijui hata mimba ni ya nani. Sijui ni ya nani hiyo mimba. Na sina kitu ya kuji. Nikaona sasa ni kama nimefika mwisho wangu. Nikafika mahali siku moja hiyo mimba ikiwa na tuseme 4 months after kustruggle sana. Ai, nikaona si uko sawa. Nimeishiwa na nguvu juu hata chakula sipati ya kutosha. Siku moja jioni ya 1 hivi nikaamua nikasema sitateseka na hawa watoto tena. Na sitaambia hawa ndugu yangu na dada yangu mahali nimeenda. Tatoka tu jioni moja nikashika huyu mtoto wangu mkubwa mkono, kabeba ule mwingine kwa mgongo na huyu mwingine kwa tumbo nikasema acha nitoke sasa. Mimi nikatoka nikashika njia. Ukiwa hapo kamera kuteremka kwa lake si mbali. Nikasema sasa hii maisha sitaki tena. Acha tu watu waulizage tuliendaga wapi. Tukateremka na watoto, tukateremka tunaelekea kwa lake. Nikasema sasa nikifika tu kwa lake hivi hakuna maneno mengine nitaongea. Lake Naivasha. Tunajitupa sisi wote tu safari moja. Wale wenye watatupata kama mahali tutaziko ama kama ni kutupwa tutatupwa, hiyo itakuwa ishio kwangu. Bora tu watu yuko uhai. Tuachie hawa wengine sasa na wao kama Mungu atawafungulia njia ama vile watapitia. Mimi nikachoka na maisha. Kuteremka kwa lake kufika karibu na lake tukiona maji ndio ile. Hapo ndio kulitokeaga mzee wa kagari. Mzee alikuwa na gari. Kaniuliza mama unaenda wapi? Mara ya kwanza sikutaka kumwambia ukweli juu mimi nilikuwa kusema ukweli nimechoka. Kamwambia mimi nateremka tu hapa chini kwa maji. Akaniuliza kwa maji kufanya nini saa hii usiku? Kamwambia kuna kitu naenda kuangalia. Yaani sikutaka kumwambia ukweli kabisa.
huyu mzee ni kama akasense kitu, akutaka kuenda mbali. Kajifanya amesonga mbele kidogo mbali, akaenda akapark mahali. Akanifuata nyuma mdogo mguu pole pole. Akakuja sasa akapata niko karibu na maji, nishafungua huyu mtoto wa mgongo. Sasa tayari nimemfunga-funga na mashuka hivi marezo. Ndio sasa nianzie nirushe huyu mdogo, nirushe huyu mwingine, alafu mimi nijirushe kama wa mwisho. Akakuja akaniambia, si wewe mama nimekuuliza ni nini unataka hapa kwa maji? Nikamwambia sasa vile niliona amekuwa serious na amekasirika, ndio nikaamua kumwambia. Nikaamua kumwambia mimi masaibu yenye napitia. Hata ili nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa nimekuja hapa kujirusha kwa maji na hawa watoto wangu tusahaulike. Juma shida zimetukula na madugu zetu ama watu wenye tunaweza sema madada za mama yangu na madugu, wakikusaidia leo ama wawape chakula leo, kesho yake mkiwalilia wanasema hey, hata sisi tumechoka, hata nyinyi kamueni mmekuwa wakubwa. Sasa mimi nikasema sasa, nikaambia huyu mzee mimi nilikuwa nimefika mwisho, tulikuwa tumekuja kujirusha hapa kwa maji. Akaniambia hapana, msijirushe kwa maji. Kujeni muingie hapa kwa gari tuende kwangu, nitampea accommodation ama niwape mahali kwa kukaa kwa mwezi mmoja, Mungu akiwafungulia njia mtaenda mjipange. Huyu mzee tukarudi na yeye kwake, tukaenda tukapata bibi yake, akamuelezea na vijana wake, alikuwa na vijana wakubwa. Kaelezea bibi yake, akamwambia huyu mama ako na hii shida, nimempata akijirusha kwa maji na watoto nikamuokoa. Huyu mama akafurahia, akasema karibuni hapa. Tukakaa tukakula vizuri, tena tukaona kama tumesahau na mashida. After kukaa kwa huyu mzee tukakaa kama miezi mbili hivi, miezi tatu. Ndio sasa vijana wake walikuwa nakuja wanapata jua, watoto bado ni wadogo, utafata wanacheza cheza na vitu huko. Na kulikuwa kwa songo huko ni compound, unaona ni mahali kusafi. Sasa watoto wangu hawa vijana wake wakubwa wakaanza kusema, na hawa watoto wa huyu mama siku hizi wanachafua chafua huku. Tukisafisha kesho unapata kumechafuka. Walileta uchafu huku. Hata hawa tujui baba aliwatoa wapi. Hatuwataki hapa. Vijana wa huyu mama sasa wakaanza kisirani. Kasema huyu mama hatumtaki hapa, tunataka aondoke hapa. Hai, wakakuwa wakileta shida kila siku. Sasa mimi nasikia wakigombana na huko na mama yao na baba yao. Baba anataka tukae na mama, vijana wataki. Wakasema hatutakaa kama hawa watoto, huyu mama atakaa hapa na watoto wake, hata sisi tutahama hapa usiku ukituita watoto wako. Sasa huyu mzee ikafika mahali akaniambia, sasa juu naona maneno imekuwa mingi, shika hii 1,500. Wewe enda kama ni nyumba utatafuta mahali ujipanga pange na hii pesa kidogo juu sina njia nyingine naweza kusaidia. Yenyewe nikashukuru huyu mzee na nikaona ni kama amefanya kitu, amejaribu kunisaidia. Vile alinipea hiyo pesa, mimi nilirudi kwa ile nyumba tulikuwa tunakaa na dada yangu na sister yangu na brother yangu. Nikaenda tukatumia hiyo pesa na wao. Sasa ya rent tukua tunalipa rent juu landlord alijaribu kudai akadai mpaka akasema hao watoto juu sina vile nitawafukuza hapo. Pia yeye alikuwa mwenye utu. Wacha tu wakaekae hapo. Ile siku Mungu atafungulia njia wataondoka, wataniachia nyumba yangu. Na ni ukweli juu vile tulirudi kwa hiyo nyumba, vile nilipewa hiyo pesa na huyo mzee tukaenda tukajipanga panga. Sister yangu na yeye ashakuwa mkubwa, akapatana na kijana hapo tu kwa hiyo town. Huyo kijana akasema, akamwambia atamuoa. Si huyu sister yangu sasa akapatana na huyo kijana. Huyo kijana alikuwa ameajiriwa kazi mahali kwao kulikuwa Nakuru. Huyo kijana akabeba huyu sister yangu akaenda kukaa na yeye huko saidi za Nakuru. Brother yangu na yeye akaitiwa na rafiki yake kazi ya mjengo huko Nairobi. Sasa mimi nikabaki hapo na hao watoto wangu. Baba kujawi, hata akikuja unaona, unamuona, hata unasikia tu kwa majirani ati anapitawa. Anakuja kama amepita akienda shughuli zake, lakini hatumuonangi. Sasa mimi nikabaki hapa kwa hii nyumba sasa na watoto wangu hawa watatu. Huyu mkubwa saa hii anaenda grade 5,
huyu wa pili na yeye ana join grade 3 next year. Na yeye huyu mdogo bado wako hajaingia shule. Sasa wewe unafanya nini? Sasa kwa saa hii mimi juu ya ile vita nilikuwa nachapangwa na huyo Maasai, kuna hii ninakuwa na weak point ama backbone yangu, nikiinama sana ama nifanye kazi yenye nitajikaza sana, ubaba niko na shida, yani siwezi fanya kazi ngumu sana. Sasa saa hii ubaba tu na hasu hiko, kama nikibarua nimepata naenda na kama ni ya kufua nguo, siwezi fua hizo nguo mingi. Tafua tu kituguo kidogo nipate pesa kidogo, ndio naenda najisimamia nayo. Kama ni huyo au watoto nalipia shule, chakula na mavazi. Na kwa sahii nikasema wacha nikaekae hivyo kwanza. Sitataka maneno ya mwanaume juu ya yenye nilipitia. Ulewe wenye wako kwanza. Alafu juu bado hata mimi mwenyewe sina hiyo, niko na hiyo shida ya mwili. Sasa nasemaga nitafute kazi nyepesi nyepesi, siwezani na kazi zote. Pole maisha. Acha nikwambie, maisha inaweza kusukuma mbali sana mali unafanya vitu au kutarajia. Ndiyo sasa ile mahali inafika mpaka unashiriki na baba mzazi, ile nayo ilikuwa si rahisi. Lakini nataka kuambie kitu moja. Kwa yote yenye umepitia na kuyafanya kwenye maisha yako, ulifanya kwa sababu ulijua kwa huo wakati ndiyo hatu ulikuwa unaona iko sawa. Usijilaumu, Mungu atafungua njia. Endelea tu na kumtumainia. Lea watoto wako. Fono, juu sahii hata ukipata mwanaume atapata, atataka mtoto. Tena mapenzi ya siku hizi yamekuwa magumu, tena akuachanishe. Jikalishe kwanza. Kwa sahii naomba utupe namba yako, ndio kwa in case kuna mtu anataka kukufikia akufikie. Sawa, namba yangu ya simu ni 01 12 33 24 33. Okay. Yeah. Ubarikiwe sana. Na iwapo kazi itapatikana pia mtu atakufikia kwa hiyo namba yako. Umesema kazi yenye si ngumu. Kazi na biashara. Nilikuwa nasema kama kunaweza kuwa na mtu hapo juu, mtu wa Mungu ameumba watu tofauti tofauti. Mtu anaweza kuwa na hiyo roho ya utu ama ya kusaidia. Mimi naweza omba nikiweza pata kabiashara ya kidogo yangu, kama ni ya hata ya grocery. Mali nitakuwa nikiamuka asubuhi niko na tumaini ati nikienda hapo sitakosa unga, sitakosa sabuni, sitakosa matumizi ya kila siku hata kulipa rent na watoto shule. Okay. Naweza appreciate sana. That's the story. Desperation of feeding children who apparently she said learned her to sleeping with her own father to get money to be able now to feed the kids. I don't know what you take. And by the comment section, let me remind you, be gentle on this. Let's listen to her. Let's support her. You have listened to her story. Watch her to support. We give as much onto her face to writing two faces there. I'm her mama. They are really suffering as single mothers. And sexual working, it may work too much in this area, but I have been your host. Mercy Girl, doing the most. Thank you so much for watching and see you next week.